Naam, Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwema Sheikh? Kwema kabisa. Sheikh, unaitwa nani kwa majina? Naitwa Othman ibn Ramadhani, maarufu Master Bendu wa Sanawi. Eh, watu wengi walikuwa wanasema Sanawi imekufa, lakini tumeona leo tarehe 10 mwaka 2023 mwezi wa 3, Sanawi imefanya baraka kubwa sana. Naweza nikasema tofauti na mara ya mwisho ziarani. Lakini sasa huu semi unakaonishwa vipi mwalimu wangu? Huu semi upo na kweli na mpaka sisi wenyewe tunausikia, lakini kwa ufupi naweza kusema Sanawi haijafa. Sanawi bado inaendelea na kazi zake, isipokuwa tuli stop kidogo kutokana na harakati za hapa na pale, lakini majambo yanaendelea na kwa uwezo wa Allah yataonekana. Watu wanaleta kadi wanasema zipokelewi, yani zinapokelewa lakini mrejesho hawapati. Kwa sababu gani? Au kwa sababu mlikaa chini? Naam, kwa sababu tulikaa chini, na sababu iliyotufanya tukae chini tulikuwa mbali kidogo na majukumu ya kimadrasa. Hilo ndio lilichangia Sanawi kutokusikika, lakini tupo tayari kurudi njiani na kwa uwezo wa Allah inshallah majambo yote tutaonekana, na kadi zikifika tutafika katika viwanja vyote. Sawa, kwa hiyo unawaambiaje watu ambao walikuwa wanaleta kadi Sanawi lakini hawapati majibu? Sasa hivi unawaambiaje, milango ipo wazi au mtakaa kwanza alafu mtajadiliana juu ya hili? Kwa sasa hivi milango ipo wazi. Kwa na huu ni muendelezo. Na huu ni muendelezo. Na inshallah wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa Dufu haswa wale wapenzi wa Sanawi, kwa kawaida mimi nasemaga na huwa naweka wazi, Tabata kuna madaris nyingi sana ikiwemo Sanawi Itiswam. Lakini wapenzi wa Dufu na wafuatiliaji wamechagua kuweka Itiswam na Sanawi kuwa ni wapinzani kwa kulinganisha viwango vyao. Mtu yoyote kati ya yule anapokutana asipokuwa vizuri huwa anaweza akateleza na akapotea. Hivyo katika shughuli mlolongo ratiba inasema ametoka Sanawi anafuata Itiswam. Kaa hapo hapo faraja yangu, utamsikiza Itiswam nini anakifanya, utakompea, kisha utatoa comment nani yupo juu kuliko mwenzie. Lakini tunavyosema Itiswam na Sanawi hatumaanishi wengine waliokuwa Tabata wajui, isipokuwa wapenzi wa Dufu wamechagua na wameamua kuwaweka sawa kulingana na viwango vyao kuwa bora kwao. Hivyo usiache kucomment, kusubscribe, kushare na kulike. Nilikuwa na mwalimu hapa Asumani Ramadhani almaarufu kama Bendi, nami ni Hassan Sharifu, ni mzee wa usiku, mzee wa kukesha, mzee wa ratiba. Nipo na kapteni wangu hapa, kapteni Twa au unaweza kumuita Kani Maravu. Wahadha, salamu alaikum wala afu wa minkum inshallah. Thank you.